Tazama mafanikio ya rafiki yako kama chachu ya kuamka na kupambana. Kisha simama na upambanie hatima yako uliopangiwa na mgawa riziki za kila siku. Wakati Yanga anafika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza mwaka 1998, watani wao Simba walikuwa kitazama mafanikio yao kwa ukaribu sana. Dawa iliwaingia na mwaka 2003 Simba ilirudi kwa kishindo Afrika baada ya kufikia rekodi ya mtani wake Yanga ya kucheza makundi. Simba ilimng'oa bingwa mtetezi Zamalek ya Misri kwa penalti baada ya kila mmoja kushinda kwake bao moja kwa bila. Kabla ya kukutana na Zamalek, Simba ilikutana na BDF ya Botswana na kushinda kwa bao moja kwa bila nyumbani, kisha kushinda tena bao tatu kwa moja ugenini na kufuzu kwa jumla ya mabao manne kwa moja. Simba ilifika raundi ya kwanza na kuwavaa Santos Afrika Kusini, ambapo walifanikiwa kushinda kupitia mikwaju ya penalti 9-8 baada ya suluhu ya mechi zote mbili, na Simba ikatinga raundi ya pili dhidi ya Zamalek na kuing'oa kwa penalti 3-2. Hata hivyo, Simba haikupenya hatua inayofuata baada ya kumaliza nafasi ya tatu kwenye kundi ikiwa imejikusanyia alama 7 nyuma ya Enyimba ya Nigeria iliyokuwa na alama 12 na Ismaili ya Misri iliyoshika nafasi ya pili kwa alama 11. Baada ya mafanikio ya mwaka 2003, Simba haikuonesha tena makali kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ikarudi na moto msimu wa mwaka 2018-19 baada ya kutinga hatua ya robo fainali. Ilianza safari yake mafanikio msimu huo kwa kuanzia hatua ya awali ikiifunga Mbabane Swallows ya Swaziland mabao 4-1 nyumbani katika mchezo uliofanyika Novemba 28 mwaka 2018 kabla ya kuifunga tena ugenini mabao 4-0. Mechi inayofuata Simba ilichapwa ugenini mabao 2-1 na Nkana Red Devils ya Zambia. Lakini Simba ikashinda nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa mabao 3-1 na kutinga hatua ya makundi ya mashindano. Simba ilipangwa kundi moja na Al Ahli, AS Vita na Jessoura ya Algeria kwenye hatua hiyo. Lakini ilipambana na kutinga robo fainali kibabe na kuwaacha watu wakishindwa kuamini macho yao. Hata hivyo, Simba haikufurukuta kwenye hatua ya robo fainali, kwani ilijikuta ikitoka suluhu na TP Mazembe katika mchezo uliofanyika Aprili 6 mwaka 2019 na kisha kukubali kipigo cha mabao 4-1 ugenini Aprili 13. Simba ilirejea tena kibabe msimu mwaka 2020-21 na kufanikiwa kutinga tena hatua ya robo fainali ikimaliza kinara katika kundi la kigumu akipangwa na Al Ahli ya Misri, AS Vita Club ya Congo pamoja na Al Merrikh ya Sudan, lakini ilifanikiwa kukusanya alama 13 na kuongoza kundi hilo gumu. Mara hii Simba ilikuwa kisiki katika hatua ya robo fainali baada ya kuchapwa mabao 4-0 ugenini na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini Mei 15, lakini ikashinda mabao 3-0 nyumbani katika mchezo wa marudiano uliofanyika Mei 22 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba kuondolewa katika hatua hiyo. Msimu wa mwaka 2022-23 Simba ilirejea tena katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kishindo, ukifanikiwa tena kufika katika hatua ya robo fainali baada ya kumaliza nafasi ya pili katika kundi C ambapo walipangwa na Raja Casablanca, Horoya pamoja na Vipers ya Uganda. Zamu hii Simba ilipangwa na Wydad Casablanca ya Morocco, ambapo mchezo wa kwanza ulipangwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba kushinda bao 1-0. Mchezo wa pili uliochezwa Morocco, ambapo Wydad alishinda kwa bao 1-0, na mchezo kuamuliwa katika mikwaju ya penalti na Wydad Casablanca kufuzu hatua inayofuata kwa mikwaju 4-3. Simba alirejea tena msimu huu katika mashindano hayo na kufanikiwa tena kufuzu hatua ya robo fainali sambamba na mtani wake Yanga, ambapo kwenye kundi lake alipangwa na Wydad Casablanca, Jonne Galaxy pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mpaka sasa mnyama Simba anasubiri mchezo wake wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahli utakaochezwa Machi 29 Ijumaa saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kuisaka rekodi mpya ya kwenda kufuzu katika hatua mpya ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kila la heri mnyama Simba katika mapambano haya ya Ligi ya Mabingwa Afrika na uweke historia nyingine
nyingine katika soka la Tanzania. Makala haya yameandaliwa na Wahabili Mei na kusomwa nami Tunu Hassan Shenkome.